uhuru na tamani ila una gharama zake. Wanangu, sina nguvu tena wanangu. Sina nguvu wanangu. Naomba usaidizi wa Mungu. Naomba usaidizi wa Mungu wanangu. Aidha mnazidishaga bili au unakuja unaletea bili mara mbili ukifikiri kwamba mimi sina kumbukumbu. Dada nimeshakulipa. Hapana, na hii ni kazi, lazima ulipie. Dada nimeshakulipa bwana, toa bili yako. Wewe vipi mwana? Hapana, umeona nitakupiga vibao. Nani? Nasiri. Kafanya nini jamani? Na yeye afe. Oya, wasaliti wawili wamechoma visu ndo mnanishika mimi. Hebu shika. Ngoja, subiri kana subiri. Ngoja, usilitie pingu. Sija. Mama, sogea. Karimu, Karimu. Ngoja.